atueleze shairi hilo liko na nini. Ndio huyu amebebwa hapo, kijana mdogo huyu. Asante sana ndugu, huyu kijana Joshua Wechuli wa Fula kutoka Jobs Primary School Muhweso, yuko grade ya kwanza. Mwaka ujao atakuwa nasonga mbele kutoka Navaholo constituency. Wana ODM wapi shangwe na vifije kwa kijana Joshua mdogo mdogo. Haya, asante sana. ODM hai! ODM hai! Mnapenda baba? Hata mimi nampenda. Sikiza. Mwanzo natuma salamu. Ziwafikie wangwana. Nipo salama Malenga, kanijalia rapana. Leo nashika kalamu, kuwadungia wangwana. Odinga tekemeo letu, mungine ni fotokopi. Kinara wetu wa Asimio, Kakamea katukondani, chini ya gavana Barasa. ODM ya pepea, nina akili timamu, wengine nifuate nini? ODM tutatuza, chama chetu kuongoza. Azimio tuko ndani, tunakupenda baba wetu. Umesimama na Wakenya, kila mara kuwatetea. Ni magumu meyapitia, haki yetu kupigania. Papa ondokapo wanjani, ni nani utatuachia? Wakuchukia Odinga, washindwe na walege. Na wakuchenga yao chuki, siwarudie wenyewe. Mola waangamise, na mabebo yao wenyewe. ODM yetu idumu, tena idumu dawamu. ODM yetu na waomba, kwa makundi kuungana. Musije zima hamna, na kumeja mjaungana. Kwa baba mukisha ungana, ni raisi kugawana. Kama si Raila Odinga, ODM tungetoa wapi? Napenda kuwashukuru wote mlohudhuria. Mungu awajalieni, awapeni afya njema. Murudi pamoja nyumbani, murudi kwa usalama. Mola wape na uwezo, mufanikiwe na kesho. Malenga Josh, usemi wangu na maliza. Asante. Tumpigie makofi Malenga huyu mdogo. Ameligana shairi hili kwa uzuri sana. Naomba amsalimie kinara wetu. Amsalimie pale party leader wetu. Asante sana. Shairi hili amelitunga yeye na kaligana yeye. Na amesema, mtoto mdogo amesema ODM ndicho chama, sivyo? Wewe ni nani kupinga? ODM oye! ODM oa! Asante sana. Nashukua fursa hii kumkaribisha mbunge wa eneo hili, Mheshimiwa Titus Hamala, aweze kuwakaribisheni hapa. Asante sana. Asante, asante, asante. Lurambi oye! Lurambi oye! Bukura oye! Abandu banje mulembe! Emirembe cha baba, emirembe cha paranya, emirembe cha paranya, emirembe cha barasa, emirembe cha LC. Muriomno, baba shiriaho.
Aya. Asante sana. Wacha nichukue dakika moja pia nimbua Secretary General wetu wa chama, rafiki yangu sana, Council mwenyewe wa sheria. Huyo ni mtu wa nguvu. Nataka niseme karibu